Are you only passing or come up and bump? Are you sure my own going to have one? Shake up a pussy. Hey, Ginaro. Hey. Na kama Musa alitumwa kwenda kuikomboa, kwenda kuwakomboa na wa Ngoja twende tutamaliza tu lakini. Unapuliza kama na mapendo. Unashika nini? Shuka hii hapa, shuka. Shuka hii hapa. Enda kwenye kuni hapa. Kuni haraka haraka huko.